Filamu inaanza na mwanamke mmoja anaitwa Sari. Huyu yeye ni mpiga ramli maarufu sana, anatumia kadi za torati. Usiku mmoja alikuwa ameitwa na mwanaume mmoja ambaye alihitaji kupigiwa ramli. Sari alipoanza kazi yake akaanza kupata maono ya ajabu sana kutoka kwa mashetani ambao yeye alikuwa anafanya nao kazi, lakini kila akipiga ramli kwa ajili ya huyu jamaa inapatikana kadi ya kifo tu. Akajaribu sana kurudia, lakini kadi ya kifo haikuepukika. Sasa huyu mama akiwa bado anawaza kuhusiana na kadi hiyo, sauti ya kunong'oneza katika masikio yake kutoka kwa pepo ambao yeye alikuwa anafanya nao kazi ikasikika ikisema kwamba kadi hiyo ya kifo sio kwa ajili ya mteja wako, bali ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Sauti hiyo ikiendelea kueleza kwamba wapiga ramli kama Sari kwa kweli mara nyingi huwa wanashirikiana na mashetani ili kupata taarifa za ramli hizo. Mashetani hao huenda mbinguni kwenda kuiba siri kwa malaika, lakini mara nyingi wanachokisema wao huwa ni uongo tu. Yeye Sari anashirikiana sana na mashetani, hivyo pepo huyu anayezungumza naye akamwambia kwamba hatima yako wewe ni pamoja na hao mapepo ndani ya moto, katika moto wa milele. Sari baada ya kutoka hapo akaenda moja kwa moja kukutana na rafiki yake anaitwa Reno, akamweleza kila kitu kilichompata. Anasema kwamba alikuwa na mteja, lakini kila akimfanyia ramli kadi ya kifo inakuja. Kadi ya kifo imeshindikana kabisa kuepukika, na kifo hicho kinadaiwa kwamba ni cha kwake na sio cha mteja wake. Reno akasema kwamba hilo jambo sio la ajabu sana, kwa sababu watu kama hao, yani watu ambao wao wanategemea mashetani kwa ajili ya kufanya ramli, kusikia minong'ono ya mashetani sio jambo la kutisha. Huwa wanatumia mashetani ambao ni wakaaji wa Jehanamu ili kwa ajili ya kutekeleza kazi zao. Na kuhusiana na kifo, hilo ni jambo ambalo kila mwanadamu atalipitia. Lena akamwambia ukweli kwamba kwa hilo kiukweli sina chochote cha kukusaidia, na sio mimi tu, hakuna mtu yoyote anaweza kukusaidia katika hilo. Sari akiwa hapo anageuka nyuma akamwona yule pepo ambaye mara nyingi alikuwa akifanya naye kazi, yuko hapo anamtazama kwa usongo. Sasa Sari nyumbani ana binti mmoja. Huyu binti anaitwa Putri ambaye mara nyingi amekuwa akibaki mpweke nyumbani, mama yake yuko bize kikazi, analazimika kumsubiri mama yake kila siku akiwa anapaka tu. Paka yake mpendwa yuko hapo nyumbani. Sari alipokuwa njiani kurudi nyumbani akakwama kwenye foleni barabarani. Alipochunguza vizuri akagundua kwamba ilikuwa ni ajali ya gari. Cha kushangaza, anaona gari linafanana na lake, na sio kufanana tu, ni gari lake na limepata ajali. Akiwa anawaza, bado anashangaa ni nini kinachoendelea hapa. Alichokuwa anakipitia huyu mwanamama wakati huu kilikuwa ni kumbukumbu ya muda mfupi kabla ya ajali kumtokea. Bila yeye kujua, dakika chache kabla kulikuwa tayari na habari zilizotangazwa kifo chake, yaani yeye akiwa pembeni na roho yake imeshikiliwa na yule pepo ambaye alikuwa anafanyia kazi. Roho huyo anamuonesha Sari kila kitu alichokipitia, na Sari muda huo tayari habari zimekwisha kutapakaa kwamba mama Sari amekwisha kufariki dunia. Karibu Swahili Maktaba, usisahau kunifollow katika WhatsApp channel kwa ajili ya habari zote muhimu. Linki ipo kwenye description, pia linki hiyo ipo kwenye comment hapo. Sasa katika msiba wa Sari, mdogo wake Sari anaitwa Malri ako amefika hapo. Sasa huyo Malri ni shangazi yake Putri, hajawahi kabisa kutokea kwenye nyumba tangu dada yake kuwepo hai. Leo akiwa mfu kafika hapo. Putri hakufurahishwa sana na uwepo wa shangazi yake eneo hili, hivyo hakuwa anampa ushirikiano wa aina yoyote. Basi baada ya ratiba kwenda sawa, okoa amemzika mwanamama Sari. Putri msibani alikuwa amesindikizwa na rafiki yake wa kiume anaitwa Don pamoja na bi mzuri huyu anaitwa Oksum pamoja na shangazi yake Putri. Putri alikuwa bado kwenye majonzi makubwa. Anakumbuka utotoni mwake ambapo mama yake alikuwa anamfundisha namna ya kusoma ramli kwa kutumia zile karata za torati. Binti akiwa kwenye dimbwi la mawazo akafuata kivuli cha mama yake kana kwamba kinahitaji kumuonesha kitu hivi. Baada ya kufika sehemu ambapo ni chumba cha kazi cha mama yake, anamuona mama yake namna ambavyo alikuwa akizitumia zile kadi. Baadaye akarudi chumbani kwake akafungua sanduku ambalo lilikuwa na kadi za mama yake, binti akiwa anazitazama, na akakumbuka kwamba yeye na mama yake walikuwa na ugomvi mkubwa kwa sababu mama yake alikuwa bize sana na kazi yake ya kupiga ramli kuliko kumwangalia binti yake hapa nyumbani, na huu ndio ulikuwa ugomvi wao mkubwa. Usiku ulipofika, Putri akalala, ila na mawazo sana, kwa nini mama yake hakumpatia muda wa kutosha. Baada ya kupitiwa usingizi, kuna kiumbe kilikuwa kimeingia ndani hapa. Paka akajua kabisa hapa kuna kitu sio cha kawaida, akawa amesepa. Binti akaguswa bega. Alipoamka anasikia kama kuna mtu anamuita jina lake. Baada ya kufuata jina hilo, akafika mahala akashangaa sana kumuona shangazi yake yuko hapo, na hakujua hata shangazi katokea wapi. Binti akamuuliza, wewe ndio umekuja kunigongea mlangoni kwangu? Shangazi akasema hapana, sio mimi. Shangazi akauliza, kwa nini umeuliza hivyo? Binti akawa maaga na kurudi chumbani kwake akiwa na mawazo. Kwenye simu yake, baada ya kuangalia, anaona ni namba ya mama yake imemtumia ujumbe. Akafunika simu, kuangalia tena ujumbe unasema, usinipuuze mwanangu. Binti akapiga hiyo namba, anashangaa kuona simu ya mama yake inaita kwa pembeni. Hili jambo liko limemtia wasiwasi sana. Binti akawa amegeuka kujaribu kulala, lakini SMS zikaendelea kuingia kwenye simu, zinauliza, Putri,
hauniamini, mimi ni mama yako. Binti akawa amejifunika gubu kwenye shuka, na muda huo huo kweli mzima wa mama yake uko pembeni hapo umekaa unamtazama binti yake. Binti ndani ya shuka anasikia sauti inaendelea kumuita kwa jina lake, Putri. Binti kabidi kutazama, akamwona shangazi yake yuko hapo anatafuta kitu fulani hivi kwenye draw, akawa amefunika draw chap chap. Sasa Putri na shangazi yake havihivi kabisa, licha ya shangazi kujaribu kuwa mwema, lakini Putri akawa mkali. Shangazi akawa ameondoka tu eneo hilo. Siku iliyofuata Putri alivyoenda chuoni, baada ya kufika tu Putri akamweleza mshikaji wake Doni kila kitu kuhusiana na ule ujumbe aliopata kwenye simu, akisema kwamba ni ujumbe kutoka kwa mama yake, na hilo jambo linamshangaza. Sasa wakiwa wanaendelea na story, muda huo huo kweli ujumbe tena kutoka kwa marehemu mama yake uko umefika hapo, na uko umemwambia kwamba kuna mtu amefariki leo, mhadhiri wenu atalazimika kurudi nyumbani. Huu ujumbe ulitumwa kwa makusudi ili kuwaaminisha hawa watoto kwamba yeye anachokisema kipo sahihi. Doni akawa ameshangaa sana na haya mambo. Binti akasema kwamba hata yeye hajui chochote na wala hata aamini kitu chochote, wakadhani labda kuna mtu tu ambaye anawatumia huu ujumbe. Wakiwa darasani, kweli mhadhiri baada ya kuwa ametoa kifunzo hapo, akawa amepokea simu ya msiba na akawa ameaga kabisa, akisema kwamba jamani, nimefiwa, ninaondoka. Hili jambo ni sawa sawa na ujumbe ambao waliupata mapema Doni pamoja na Putri. Putri akasogelewa na marafiki zake akiwemo Bella. Wamefika hapo kampa pole baada ya binti kuwa amefiwa na mama yake, na wakawa wamemwambia kwamba jioni tutakuwa tumeandaa sherehe, unatakiwa kufika hapo ili ujiburudishe kidogo, uachane na matatizo yanayokukumba. Binti baada ya kuwasikiliza hawa marafiki zake akawa amekubali jambo hilo kwamba kweli ataambatana pamoja nao. Baada ya marafiki tu kuondoka, akawa amepokea tena ujumbe kutoka kwa mama yake marehemu huyu kwenye simu na ujumbe unasema kwamba usiambatane pamoja na hao watu, watakwenda kukudhuru. Binti hakuamini sana hilo jambo, akawa ameingia ndani ya gari. Akiwa hapo akakutana na kuna YouTuber mmoja kafika hapo, akamwambia kwamba ni bora uamini ujumbe kutoka kwa mama yako, usiambatane na hao marafiki zako, kisha akawa ameondoka. Sasa binti haya maonyo yote hayakumtisha, akaamua kwenda jioni kwa wale marafiki ambao walimuita. Baada ya kufika hapo, kwanza taa zote zikawa zimezima, wakamtisha kwanza binti, wakapiga story. Mmoja wao akawa amefika hapo na karata za Torati, na akawa amemwambia binti kwamba anahitaji kutabiriwa mambo yake hapo mbele, kwa sababu anaamini binti Putri atakuwa amechukua kipaji cha mama yake baada ya mama yake kuwa amefariki. Baada ya kuwa amemshawishi sana binti kabidi kukubali atafanya jambo hilo. Lakini sasa bila kujua, mmoja wa marafiki yao yani Bella alikuwa anarekodi tukio zima. Sasa kadi aliyoipata binti huyu ilikuwa ni alama 8, kadi ya upanga. Ni kadi ambazo zinaashiria mawazo hasi na hisia za kutokuwa na uwezo katika hali fulani, yani kukosa msaada. Ndio kadi ambayo imeonekana hapa. Sasa hili jambo binti akiwa bado anatathmini, mara taa zikawa zilizimika na sauti nzito ya kipepo ikaanza kusikika kwa binti. Putri anasikia kwenye masikio yake. Alipotazama akakiona kweli kile kiumbe kipo kwa mbali kinamtazama tu. Binti akabeba mkoba wake huyo mbio. Sasa marafiki zake wanashangaa kimemkuta nini tena huyu binti. Akiwa ndani ya gari, binti akapokea ujumbe ukiwa unasema kwamba nilikuambia usitoki nao watu, kwa nini umewafuata? Binti akapiga hiyo namba na kuiambia kwamba usinisumbue, mama yangu tayari amekwisha kufariki. Putri alivyorudi nyumbani akakutana na shangazi yake akifungua kabati lake tena kama kawaida, kuna kitu anatafuta. Baada ya kukaa kwenye meza ya chakula, shangazi anamuuliza kadi za mama yako ziko wapi, ama ziko ofisini kwake? Ghafla Putri kabla hajajibu swali hilo akawa amepokea tena ujumbe kutoka kwa mama yake ukimwambia kwamba usiseme kadi hizo zilipo, hizo kadi ni kwa ajili yako wewe peke yako. Putri akakasirika sana na kumjibu shangazi yake akiwa na hasira, akimwambia kwamba kwanza wewe tangu mama yangu akiwa hai haujawahi kuwa hapa wala haujawahi kuzungumza na mama yangu. Iwezekanaje mama amefariki, wewe umekuja hapa na unaulizia vitu vya marehemu, mimi nikueleweje? Shangazi akamwambia kwamba una uhakika unachozungumza, kwamba mimi na mama yako hatujawahi kuzungumza kabisa? Mbona mimi na mama yako tumezungumza vitu vingi sana, na naamini kwamba wewe hakuna vitu vingi unavyovijua kuhusiana na mama yako wala mimi. Paka akawa amefika hapo na akawa amemshtua shangazi, ni kama katumwa huyu paka. Putri akawa amerudi chumbani kwake akiwa bado anatazama kadi zile za Torati. Bila kukusudia zikawa zimedondoka chini, zimevurugika, lakini kageuza shingo kurudi kwenye karata, zimejipanga duara na moja ipo katikati. Binti alivyonyanyua ile kadi akatazama, ilikuwa ni kadi ya kifo. Hili jambo lilikuwa limemshangaza sana binti. Kadi ina maneno yamenyoka, yanasema kwamba kifo ni hatua ambayo sehemu moja ya maisha yanaisha na nyingine inaanza. Baada ya hapo binti akawa amejiandaa kulala, lakini akawa amepokea ujumbe tena kutoka kwa mama yake marehemu. Unasema kwamba usiku mwema mwanangu. Binti alivyosinzia, kama kuna mtu kwa amefika mlangoni hapa, wakawa wamegonga. Binti akawa ametoka hapo, akamwona paka wake yuko hapo, akajaribu kumwingiza ndani, paka akawa amekataa. Binti akaona freshi, paka akaenda nje, yeye akarudi ndani kulala. Sasa upande wa shangazi yake, yeye yuko bize sana kuzitafuta zile karata za sari, karata za mama yake Putri. Alitafuta sana kila kona, mara kikapita kivuli kimoja, akiwa bado hajaelewa kikapita tena upande mwingine, akajaribu kuwasha taa ziwake, ikabidi kuwasha simu, akaangalia ni nani huyo akiwa huko wenge la kutosha. Mara akamwona dada yake marehemu akiwa hapo
Shangazi alivyoingiwa na hofu akawa amefunga macho, akajua kabisa ni mawazo yake. Anakuja kufungua akamuona paka wa Putri yuko hapo. Huyu shangazi hajawahi kumpenda kabisa huyu paka, akawa amemchukua na kwenda kumtupa nje huko. Asubuhi iliyofuata Putri kaamka, anamtafuta paka wake, akamuuliza Bibi Mzuri. Bibi Mzuri akasema kwamba hajamuona paka kuanzia asubuhi, ila akawa amemwahidi kwamba wewe nenda chuoni, mimi nitakapompata nitakujulisha. Binti alivyofika chuoni akiwa anazungumza na mshikaji wake Doni, binti anahisi kabisa shangazi yake hajawahi kumpenda paka wake, lazima atakuwa amemchukua na kwenda kumtupa. Sasa ukiwa anaendelea na hiyo mada, mara akawa amesikia meseji kwenye simu yake. Kutazama ni meseji kutoka kwa mama yake, katumiwa picha ikiwa inamuonesha shangazi wake kamshika yule paka na anamtoa nje. Sasa hili jambo lilikuwa limetia uhasama baina ya Putri pamoja na shangazi yake, wakiwa bado wanaanza kuhusiana na hilo jambo. Kumbe ile klipu ambayo binti alirekodiwa akiwa anasoma ramli ilipostiwa bana na Bella. Klipu ilienda hivyo, watu wanaamini kabisa Putri ana uwezo wa kusoma na kutabiri mambo kama mama yake, hivyo wanamfuata. Sasa hili jambo lilimkera Putri, akawa ametoka hapo moja kwa moja na kwenda kumkabili Bella. Kwa nini umerekodi ile klipu na kuiposti? Wakiwa hapo hao mabinti wakaanzisha vaki. Putri hakutaka sana kupigana, lakini kuna sauti iko imemnong'oneza na kumwambia kwamba Putri, pambana. Mara moja Putri akawa ameingiwa na nguvu nyingine, akaanza kutembeza kichapo hapo mpaka Doni akawa amefika hapo na kumtuliza. Hili jambo halijawahi kutokea kabisa kwa Putri. Putri akaenda bafuni kutuliza mawazo kidogo. Akiwa huko, mara tena akaanza kusikia sauti ya mtu mmoja hivi akiwa analia eneo hili. Ikabidi kufuata sauti hiyo, nani analia tena eneo hili? Baada ya kufika hapo, akamwona ni mama yake, alikuwa hapo analia. Mama yake analia, anamuomba Putri amsaidie, nisaidie mwanangu. Mara anamuona nyuma yake tena. Baada ya kutoka nje, binti kapitia ekaeka za kutosha, akakutana na Doni. Doni anamuona kama Putri kabadilika, hajawahi kabisa kutamani hata kumzuru mtu, iweje leo apambane na mtu? Doni akawa amemwambia kwamba mimi nakuona huko tofauti sana Putri, sio kawaida yako. Putri kabidi kujibu kwa hasira, unataka mimi nifanyeje? Ninyamaze tu watu wakiwa wananidharau? Jamaa akasema isiwe kesi, leo turudi nyumbani kwa kupanda aisi ndogo hii ya wanachuo, kwa sababu leo hujaja na gari lako. Binti baada ya kuingia hapo, kila abiria anamwambia kwamba usipande hili gari, usipande hili gari. Binti akawa amepuuza, akawa amekaa. Lakini baada ya kukaa tu akawa amepata taarifa tena kutoka kwa mama yake kwamba gari hilo limepata ajali na watu wamekufa, wengine wamejeruhiwa vibaya sana. Binti akawa ametoka mbio kwenye hilo gari mpaka nje. Doni akawa amemfuata, akamuuliza kuna nini? Una shida gani wewe? Akawa amemchukua na kumrudisha ndani. Sasa binti alivyoingia awamu ya pili, akaona gari lote abiria wote ni mizimu tu. Binti akasema cha kufia nini? Wakapanda taksi kurudi nyumbani. Sasa wakiwa njiani, wakawa wamekuta kuna umati wa watu njiani. Kusogea hilo eneo, wakakuta kweli ni ajali ya lile gari ambalo wao walikuwa wamelipanda na wakashuka. Baada ya hili tukio, Putri aliamini kabisa kwamba mama yake alikuwa akimkinga asipatwe na mambo mabaya. Lakini sasa hiyo hoja kwa Doni ilikuwa tofauti kabisa. Yeye hakuamini kabisa kuhusiana na hilo jambo. Jamaa anaamini kama mtu amekufa, amekufa, kila kitu kimeisha. Haya mambo mengine ni akili tu ya mtu mwenyewe inajaribu kufanya hivi vitu ili yeye aamini. Jamaa akasimamia msimamo wake na binti kasimamia msimamo wake, yeye kanyoka kwamba mama yake anamtetea. Alipofika nyumbani, shangazi yake akawa amemfuata haraka na kumpa pole, akimwambia kwamba pole sana kwa ajali ambayo imewapata wenzako. Sasa wakati huo huo, Putri alikuwa amepokea ujumbe tena kutoka kwa mama yake ukimuonesha mahali ambapo paka wake Chio yuko hapo. Chio sio Chino jamani. Binti baada ya kwenda kutazama akamkuta paka yake akiwa amekufa. Alo, wote walikuwa wanashangaa imewezekanaje paka huyu kafa. Putri moja kwa moja akaanza kumshutumu shangazi yake, yeye ndiye atakuwa amemuua paka wake kwa sababu tangu siku iliyopita shangazi wake ameonekana kuto kumpenda huyo paka. Shangazi akawa amekana kabisa, akasema kwamba yeye hawezi kufanya tukio kama hilo. Binti akamnyoshia mkono shangazi wake, kama ikiwezekana beba vilivyo vyako sepa. Kwanza akamuonesha picha ambayo inamuonesha shangazi akiwa amembeba yule paka. Shangazi akawa amemuuliza umeipata wapi hii picha? Binti akujibu, akamwambia kwamba ni bora uondoke kwenye hii nyumba, usirudi tena mahali hapa. Bi Mzuri akawa amejaribu kumtuliza, lakini binti wapi, akawa ametoka hapo. Akiwa ndani anatazama picha ya mama yake, akasikia meseji kibao zilikuwa zinaingia kwenye simu. Kwenda kucheki, zilikuwa ni meseji za wateja wa mama yake, wanamhitaji binti huyu kwenda kuwafanyia ramli. Baada ya ile video kuwa imepostiwa, watu wengi wanaamini kwamba Putri atakuwa amirithi mikoba ya mama yake. Akiwa bado anawaza, ghafla picha ya mama yake ikiwa imeanguka chini. Putri baada ya kutazama akawa amegundua kwamba kuna ujumbe ulikuwa umeandikwa nyuma ya hii picha, ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kwamba kuna tatizo gani wewe kuwa kama mimi? Si unaweza kuwasaidia watu, si ndivyo? Muda huo huo Bi Mzuri alikuwa amefika hapo na kumwambia binti kwamba usikae kimya, inaonekana una jambo la kuzungumza na mtu, unaweza kuzungumza na mimi. Putri akawa amemuuliza huyu mwanamama kwamba je, unamfahamu mteja wote wa mama yangu? Kwa sababu nimepata meseji nyingi sana watu wakiwa wanahitaji huduma ambayo mama alikuwa anawafanyia. Sasa huyu bibi baada ya kusikia hii hoja ikabidi kumuuliza, wewe unaweza kusoma kama jinsi ambavyo mama yako alivyokuwa anasoma? Binti akawa amemweleza huyu bibi kila kitu, kwamba yeye alianza kufundishwa na mama yake namna ya kusoma hayo mambo
mambo alivyokuwa mdogo, na akawa amemuonesha ujumbe na kila kitu ambacho mama yake marehemu amekuwa akimtumia. Akawa ameomba anwani ya mteja wa mwisho ambao mama yake alikwenda kumuhudumia, akiamini pengine kuna kazi mama yake hakuitimiza, yeye anahitajika kwenda kuitimiza. Sasa usiku huo mvua kubwa ikiwa imenyesha, Putri akawa ameamka baada ya kusikia kama kuna mtu anakema kwa maumivu, mijeredi inapigika sehemu fulani hivi. Akaamua kuifuata hiyo sauti, akamwona mama yake akiwa anasurubiwa huku kazungukwa na moto kila eneo. Mama yake huyo anamwambia mwanaye kwamba endelea kufanya ambacho mimi nilichokuwa nakifanya, hiyo ndio njia ambayo unaweza kuniokoa, kunitoa kwenye haya mateso ambayo mimi nayapitia huku. Mashetani wanahitaji ujumbe uwafikie watu husika. Binti akawa ametoka hapo akiwa na wasiwasi kweli, na moja kwa moja kesho yake Putri akaenda kukutana na kiongozi wa kundi moja linaitwa Mavi. Huyu jamaa ndiye alikuwa mteja wa mwisho mama yake Putri, ni kiongozi wa kundi hilo. Putri kafika hapa kwa ajili ya kumfanyia utabiri mrithi wake ambaye bado hajazaliwa. Je, maisha yake yatakuwa ni ukombozi kwenye hii familia? Wakati wa ramli, kadi mbaya tu zilikuwa zimeonekana eneo hilo. Huyo mtoto inaonyesha kwamba angeleta maafa na hatari ya muda mrefu sana kwenye hii familia, na atakufa, hataishi maisha marefu. Sasa unatakiwa kujua kwamba mpiga ramli mara nyingi anazungumza na mashetani. Mashetani wanamnong'oneza na kumwambia ujumbe ambao yeye anatakiwa kumwambia mtu ambaye anapigiwa ramli. Sasa binti akiwa hapo akawa ameingiwa na hofu sana, anashindwa kuufikisha huo ujumbe mbele ya huyu bosi ambaye amempa hii kazi, na mapepo muda huo yanamshawishi binti, mwambie ukweli huyo mtu, mwambie ukweli. Binti akashindwa kabisa kuzungumza ukweli. Sema ukweli, unazubazubaa. Binti akawa ameingiwa na wasiwasi, akawa ametoka hapo mbio na kurudi ndani ya gari lake. Sasa akiwa ndani ya gari akawa amepokea tena ujumbe ambao ni kutoka kwa mama yake, unamuuliza kwamba kwa nini umeshindwa kufikisha ujumbe kwa mtu husika. Binti alipofika nyumbani usiku huo akiwa na mawazo mengi, mauzauza ya kutosha kama kawaida akaendelea kumtokea, mara mtu kapita huku, mara mtu kapita huko, akiwa anajaribu kujua zaidi nini kinachoendelea. Katikati ya uchunguzi wake kuna nzi mmoja akawa amemwingilia sikioni shui, na akawa amezama huko ndani. Sasa kwa habari ambazo ziko ndani ya nyumba hii, Bi Mzuri alikuwa amekwisha kumwambia shangazi yake kila kitu ambacho Putri kipitia. Shangazi yake Putri akawa anaendeleza harakati za kutafuta zile kadi ambazo dadake alikuwa anazitumia, na anaamini kabisa ule ujumbe ambao Putri mara nyingi amekuwa akiupata sio ujumbe ambao unatoka kwa mama yake Putri, kwa sababu mama yake Putri alikuwa atamani kabisa binti yake kujihusisha na haya mambo ya ramli. Kweli shangazi huyu kwenye kutafuta akawa amefanyikiwa kuzipata zile kadi, na akawa amewasiliana na Reno ambaye alikuwa ni mshikaji wake mama yake Putri, na akamsihi kwamba anahitaji msaada wa dharura, aje amsaidie binti wake. Sasa akiwa hapo, kabla hajatoa maelekezo ya kutosha, Putri akawa ameingia hapo ghafla na kumshambulia shangazi yake. Putri akamuuliza, nini kilichokuleta shangazi hapa kwenye hii nyumba? Unataka nini hasa? Mbona mimi sikuelewi? Na muda huu binti inaonekana na nguvu zingine extra ambazo zinamwendesha katika hili jambo. Sasa katika kumdunga shangazi na kumuua kabisa, binti akawa amekurupuka kutoka kwenye ndoto kwamba ilikuwa ni ndoto mbaya, lakini akasikia sauti nyingine huku akiwa anaitwa. Akawa ametoka hapo moja kwa moja kwenda kuangalia. Kufika hapo anashangaa kumuona shangazi yake kweli kashambuliwa na kioo kile ambacho yeye alikuwa amekishika kwenye ndoto. Sasa hii ni ndoto ama ni kweli? Kwa sababu hata yeye mwenyewe mkononi mwake ana damu, maana yake amefanya tukio ambalo yeye mwenyewe hajui kama kalifanya. Baada ya muda, huduma ya dharura baada ya kufika hapo akawa amemchukua shangazi huyo na kumpeleka hospitalini, binti akiwa na wasiwasi mkubwa sana. Bi Mzuri akawa amefika hapo na kumwambia kwamba jana shangazi yako aliniambia kila kitu, kwamba yeye alifika hapa baada ya kuwa amepigiwa simu na mama yako. Mama yako alikuwa anahitaji shangazi yako afika hapo kwa ajili ya kutoa msaada. Yeye alikuwa hapa kwa ajili ya kukulinda wewe na sio vinginevyo. Sasa binti hajui amwamini nani, hajui ashike kipi. Muda huo ujumbe uko umeingia kwenye simu yake. Putri baada ya kuutazama ujumbe unamwambia kwamba Putri asimwamini huyu bibi, na akaanza kusikia sauti nyingine ikiwa inamnong'oneza ikimwambia kwamba ondoka hapa, usimwamini huyo mtu, ni muongo. Kweli binti akawa ametoka hapo mbio, na ndani ya nyumba mzimu wa mama yake Putri uko umeonekana hapo. Unafurahi kuona maamuzi ya binti yake. Akiwa njiani, binti kwenye mataa kasimama hapo, akawa amepokea ujumbe tena. Ujumbe unasema kwamba njoo kwangu mwanangu. Mbele yake kweli anamuona mama yake kasimama hapo, na mama yake kwenye ujumbe wa simu anamuuliza kwamba mbona mwanangu unaniogopa? Binti akawa ameitupa simu nje, hamwamini kabisa mtu yoyote. Moja kwa moja akawa ametoka hapo akaenda kwa Doni, akamwambia kila kitu ambacho kimemtokea, na akamwambia kwamba mwanzoni nilihisi niko sahihi, lakini mimi ndiye nimekosea. Hajui amwamini nani, sio shangazi yake wala sio ujumbe kutoka kwa mama yake. Sasa wakiwa wanaendelea kupiga stori, na binti anasema kwamba ile simu yake ameitupa huko njiani. Mara moja Doni akawa amepata SMS, kutazama ni ujumbe kutoka kwa mama yake Putri. Ujumbe unasema kwamba kwa nini Putri unaniogopa mimi ni mama yako. Hili jambo liko limewashtua sana. Doni akawa ameonekana anafanana kabisa na mama yake Putri.
Putri anakuja kushtuka, kila mmoja anayemuona hapa anafanana na mama yake. Binti akawa ametimua mbio kurudi kwenye gari, akaona maandishi kwenye kioo yanasema kwamba Putri, nifate mimi mama yako, na redio ikaanza kuzungumza maneno hayo. Putri ni kuizima, redio inawaka. Binti akalia, hajui afanye nini. Akarudi nyumbani kimya kimya, akaanza kumtafuta Bi Mzuri. Akiwa hapo akaanza kusikia tena sauti ikiwa inamuita Putri. Akiwa na hofu akaamua kuifuata sauti hiyo, akakutana na kadi zile za torati zimepangwa kuelekewa katika chumba cha mama yake. Binti akazifuata hizo kadi moja kwa moja mpaka katika chumba cha mama yake. Baada ya kufika hapo, akakuta kuna maandalizi ya shughuli za kishirikina yakiwa yamekamilika. Binti akawa amesimama kwenye mishumaa, akaona mwanamke mmoja kakaa kwenye kitanda. Chini ya huyo mwanamke akaona ni yule pepo ambaye mara nyingi alikuwa akizungumza na mama yake Putri, lakini upande wa juu anamuona ni mama yake Putri mwenyewe yuko hapo, na mama huyu akawa amemfuata binti yake na anamuuliza, mbona unaniogopa binti yangu, shida ni nini? Mwanamama akawa amechukua kiboksi akamfuata binti yake. Binti akajaribu kukimbia, mlango ukiwa umejifunga. Unataka nini kwangu? Wewe sio mama yangu. Mwanamama anajali basi, akawa amemsogelea na kumpumbaza binti kwa nguvu za giza. Upande wa Bi Mzuri, baada ya muda akaanza kumtafuta Putri ndani ya hii nyumba, haelewi kabisa nini kinachoendelea. Mara akamwona Putri katoka upande wa juu. Bi Mzuri ikabidi kujitetea, akakimbia. Putri akaanza kumsaka huku anapiga na mluzi, anajua kabisa huyu bibi hamna popote atakimbilia. Putri akapita sehemu akachukua na kisu, anataka kumgeuza huyo bibi kitoweo. Bi Mzuri kajificha sehemu. Sasa akiwa hapo akawa anajaribu kuchukua simu ili awasiliane na Reno. Putri akawa amemuona bana, halo, alimkosakosa. Bi Mzuri akawa amejitahidi sana kujizuia. Kwa bahati nzuri Reno akawa amefika hapo kwa wakati. Reno akafika hapa akiwa pamoja na Doni, wakawa wamemshika binti ili kujaribu kumtoa mapepo ambao walikuwa wamemwingia. Reno akamsihi sana binti apambanie nafsi yake ndani yake ili kumshinda pepo ambaye anamdhibiti kwa sasa. Binti akawa amepambana sana na yule pepo ndani ya moyo wake. Binti akawa ameshinda na yule nzi akawa amemtoka kwenye sikio lake. Reno akamuuliza, kadi za mama yako ziko wapi? Binti kwenda kwenye sehemu ambapo alikuwa amezihifadhi zile kadi hazipo, hivyo ikabidi kulazimika wagawanyike ili wazisake hizo kadi mahala popote ambapo zipo. Katika utafutaji huo, Doni akawa amepata kitabu cha mkataba wa kishetani ambacho huenda Sari, yani mama yake Putri, alikitumia katika ibada zake. Sasa na hii ikaonyesha wazi hii nyumba mara nyingi ilikuwa ikitumika katika shughuli za ramli, na pepo huyo ni mzoefu kwenye hii nyumba, anaifahamu vizuri hii nyumba na anajua mrithi katika hii nyumba ni Putri. Na mashetani wamekasirishwa sana kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuwasikiliza ujumbe wao na kuufikisha kwa watu husika. Putri akawa amefanikiwa kweli kuzipata zile kadi mahali ambapo zilipokuwa, lakini akiwa hapo akasikia kuna kishindo kimoja kikubwa, na akaanza kusikia sauti ya mama yake ikiwa inasema kwamba haya yote ni makosa yako Putri. Putri anakuja kugeuka, anaona Doni, Reno pamoja na Bi Mzuri wote wanafanana na mapepo, wako hapo wanamlaumu kwamba yeye ndiye makosa yake. Binti akapiga makelele ambayo yaliwafanya Roni pamoja na Doni wakafika hapo kwa haraka, na eneo ambapo wao walitoka pepo kasimama hapo anawatazama kwa dharau. Reno baada ya kufika hapo akamfafanulia Putri kwamba daima mashetani wanaofanya kazi na binadamu wengi wanakuwa ni waongo na hawafikishi ujumbe ulio sahihi kwa watu walengwa. Mimi namfahamu mama yako kwa muda mrefu, kwa sababu hata mimi nilikuwa nikifanya ramli kama ambazo mama yako alikuwa anazifanya, lakini mimi niliamua kuziacha na kuishi maisha yangu. Akamwambia binti kwamba kuna wasoma ramli wengi sana, lakini ni wachache ambao walikuwa ni wazuri kama mama yako, kwa sababu yeye alipata ujumbe wa moja kwa moja kutoka kwa mashetani ambao alikuwa akifanya nao kazi, na hili jambo lilimpa umaarufu mkubwa na kuaminika kwa watu wengi, lakini hili jambo lilikuwa na gharama kubwa. Ndiyo sababu huyu pepo anaendelea kukuandama wewe, kwa sababu anahitaji mrithi atakuwa anafikisha ujumbe wake kwa watu husika, na ndiyo maana walikuwa na kudanganya kwa kupitia mfumo wa kukuaminisha kwamba wao ni mama yako. Putri akagundua kwamba haya yote meseji ambazo alikuwa anazipata sio kutoka kwa mama yake, bali alikuwa ni pepo ambaye alikuwa anafanya kazi na mama yake. Reno akamwambia kwamba mama yako alikuwa anafanya jitihada kubwa sana kwa ajili ya kukulinda wewe usiingie katika huu ulimwengu, na ndiyo sababu ya mama yako kuwa mbali na wewe, sio kwa sababu ya kupenda kwake. Reno akamwambia kwamba mama yako aliwahi kunifuata mimi ili kuuvunja huu mkataba, lakini ilishindikana. Alitamani sana kuiacha hii kazi, na ndiyo sababu haya mapepo yakaamua kumuua. Suluhisho pekee la kuondoa haya mambo yote ni kulazimika kuzizika hizo kadi mahali ambapo mama yako amezikwa. Hivyo wakalazimika kufanya safari na kwenda makaburini. Walipofika makaburini, Reno pamoja na Bi Mzuri wao wakaenda kufukua kaburi la mama yake Putri. Wakati huo Doni alikuwa akimsubiri Putri ndani ya gari, lakini ghafla Putri akaanza kumshambulia Doni na kujaribu kumuua. Mshikaji ikabidi kupiga honi, Reno ikabidi kurudi haraka kuja kumsaidia Doni. Akaja kumsaidia, dakika za jioni jamaa akawa ameepuka kifo. Baada ya zoezi la kufukua kaburi ambalo mama yake Putri alikuwa amezikwa hapo, wakuwa wameufukua ule mwili na kuweka pembeni. Sasa wakiwa wanaendelea na harakati,
Mara marehemu akamtazama binti na akawa amenyanyuka kabisa. Binti katika purukushani anamsikia mama yake akiwa anamwambia kwamba baki na mimi hapa. Mara moja binti akawa amejikuta katika ulimwengu mwingine, wakiwa yeye pamoja na mama yake. Mama yake anamsihi binti yake kwamba aendelee kusalia pamoja na yeye hapa, kwa sababu hakuwahi kupata muda mzuri wa kukaa na mtoto wake, anahitaji kukaa naye kwa hapa. Sasa huu ulikuwa ni mtego. Shetani anajaribu kumtengenezea muundo amuingize mkenge binti aridhike, afe bila yeye kujua, kwa sababu kama binti amekubali kukaa na mama yake katika ulimwengu wa kawaida atakufa. Sasa binti akawa amekubali kwamba atakaa na mama yake hapa, aishi naye milele na milele. Sasa upande wa nje katika ulimwengu wa kawaida, binti yuko ndani ya kaburi bado na amepoteza fahamu. Leno akawa amemuita Putri kujaribu kumwamsha, akamsihi sana binti apambane ndani ya nafsi yake. Binti kweli baada ya muda akawa ameamka, baada ya kuwa ameshinda ile roho ndani ya nafsi yake. Sasa wakiwa hapo, marehemu akawa ameamka kwa sababu anaona kabisa mkeka wake umechanwa. Leno mara moja ikabidi kumtuliza huyu marehemu. Binti akawa amemkana kabisa kwamba wewe sio mama yangu, najua wewe ni pepo, huwezi kunipata mimi kwa namna hiyo. Na Leno akawa amepambana kumtuliza marehemu na kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Pepo akawa ameondoka na kuuacha huo mwili, na mwili uko umetulia kimya. Mara moja wakawa wamezichukua zile kadi na kuziingiza katika mwili wa mama yake Putri, na wakawa wamemzika kabisa. Na binti aliamini kabisa mama yake amezikwa na amepumzika kwa amani. Matukio yote ya ajabu yakawa yamekoma kabisa, na binti Putri akawa amepata barua ambayo aliiacha mama yake mzazi, barua ambayo ilikuwa ikimwomba msamaha binti. Amejikuta amekaa na kukua akiwa na mfanyakazi tu wa ndani na sio kupata mapenzi ya mama yake mzazi. Mama yake akawa amemuomba radhi na msamaha sana binti yake, na akamsihi abaki kujitunza. Mama yake anampenda daima hata kama hayupo katika ulimwengu huu. Kweli Putri alikuwa amezichoma picha na vitu vyote vya mama yake mzazi. Baada ya hapo, binti akawa amerudi katika maisha yake ya kawaida na akarudi chuoni, na ukaribu wake baina yeye na Doni ukaendelea kuwa karibu zaidi na zaidi. Na filamu hii inaishia hapa. Vipi maoni yako kuhusiana na filamu hii? Unaipa alama ngapi katika mtiririko wa hadithi yake? Mimi kwenye 10 naipa 7.5. Shusha maoni yako kuhusiana na filamu hii. Umeionaje? Umeielewaje? Kuna kitu ambacho umejifunza? Bana, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Karibu Swahili Maktaba, chimbo la wajanja.